Well, congratulations are in order. Moving on, national football defending champions Itigo Girls kicked off their campaign with a commanding win after thrashing Chepterit Girls 7-0. Itigo will now represent Chesume Sub-County in the Nandi County School Games that are set to be held next week at Aldai Girls. Well done, well done. Sawa! Tumeza kufanya zoezi tangu tulipoanza game ya kwanza. Tumeza kushinda na mabao mengi, na game ya pili imekuwa finali na tumeza kushinda na mabao 7-0. Tunashukuru players wetu kwa kujituma. Wameza kujikaza tangu game ya kwanza hadi wakati wa mwisho. Kila kitu tukitrain, tukitrain asubuhi, tukitrain jioni, our aim is to train hard and win easily. Moving on, Team Kenya is celebrating